Na hiyo safari mpendo ina mwisho, lakini ubaya wa mwisho ni kwamba ni matendo yako yataamua mahali utawekwa. Amen. Amen. Kwa hivyo leo Yesu anataka watu waongeleshwe kuhusu matendo ya wajaribu kufanya matendo mazuri. Amen. Kwa sababu wewe unajitahidi sana kuja kanisani ukose Jumapili, ni jambo zuri unafanya, lakini tatizo ni kwamba haujifunzi kitu. Tunapatana? Amen. Haujifunzi kitu. Yesu anahofia atakupoteza siku ya mwisho. Anakuona kanisani kila Jumapili, lakini kwa uzima wa milele akukose. Kwake si kitu kizuri, kwake ni huzuni. Na kwa sababu uliamua kuokoka, kuna vitu anataka ufanye. So ndio ulikubali wokovu. Ina maana kwamba ulikuwa tayari. So haoni haja wewe kupoteza vitu zingine. Tuangalie huko Matthew. Tunaanza. Matthew 11 verses 9. Wewe ambaye unaenda toka kanisani, ukweli umetoka. Kila Jumapili umetoka. Lakini ukirudi nyumbani hakuna kitu umejifunza. Hakuna kitu unaenda kufanya. Unangojea tu mande uamkie kwa kazi yako. Hebu soma Matthew 11:9. Tusikie inasema nini. Lakini kwa nini ulitoka? Kuona nabii. Naam, nawaambia na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya. Tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako. Atakaye nitengeneza njia yako mbele yangu. Bwana apewe sifa. Mimi ni mjumbe, nimetumwa na Yesu kusaidia utengeneze njia zako kabla ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Tunapatana? Ndio mambo tunajaribu kuzungumzia leo. Ni kukutayarisha kwa hukumu itakayo kuja, ili usije ukapatwa ghafla na hauna habari. Bwana apewe sifa. Tunapatana? Amen. Swali, kwa nini ulitoka? Hata unafaa kujiuliza. Ni kwa nini na nilitoka kwenda kanisani na nikirudi nyumbani hakuna kitu nimejifunza? Naendelea na maisha yangu ya kawaida. Kwa nini nilitoka? Umetumiwa mjumbe aje akwambie vitu unafaa kufanya na vitu haufai kufanya. Hata ukiambiwa vitu unafaa kufanya, imagine haufanyi. Ni kwa nini ulitoka? Unaambiwa acha hii, fanya hii. Wewe ni kusikiza tu, nasikiza. Ukitoka hapo nje umesahau. Ni kwa nini ulitoka kwa nyumba? Kama huwezi jifunza, useme leo wamehubiri hii, wameniambia hii, wamenikataza hii, si nitafanya tena. Bwana apewe sifa. Amen. Na vile nilisema ya kwamba maisha unayoishi leo ilikuwa ni uamuzi wako. Aidha wewe ni wachuki, ni wewe uliamua kuwa na chuki. Kama wewe ni mwasherati, ni uamuzi wako. Uliamua utakuwa mwasherati na ukakuwa. Kama ni hasira, uliamua utakuwa na hasira, na leo hii wewe ni mtu wa nini? Kuna vitu unaweza sema lazimishwa. Mwizi hawezi sema mimi na lazimishwa kuiba. Tukimpata aidha tumuitie polisi, ama kwa bahati mbaya sijui nini nyingine inaweza fanyika. Na hata akituambia walinilazimisha kuwa mwizi, wanadamu hatusikii. Hata akienda ambie jaji, mimi Robert, mimi sikuwa nataka kuwa mwizi. Shika wale walinilazimisha kuwa mwizi. Watatuma polisi waende watafute. So kila kitu ambacho unafanya wewe ni uamuzi wako. Kuwa mbaya ndio uliamua kuwa mbaya.
Vile nisema kama ni mchoyo, so ndio ile moto kwa mchoyo. Na ikakuwa hivyo. Na upeani vitu zako na unaishi hivyo sababu ni zako. Pia namaanisha ukitaka kuwa mzuri pia unaweza kuwa mzuri. Na hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha uwe mzuri. Chini ya jua usidanganye. Kama wewe hujaamua kuwa mzuri, hakuna mwanadamu anaweza. Tunapatana? Utakuwa kile wewe unataka kuwa. Ukitaka kuwa Mkristo, utakuwa Mkristo. Ukitaka kulitii neno la Mungu, utalitii na ufanye vile linasema. Ukitaka kuliasi, una uwezo wa kuliasi neno la Mungu. Tunapatana? Ndio unaulizwa swali. Sasa, kama unataka kuliasi neno la Mungu, kwa nini ulitoka? Kwa nini uende kanisani? Kwa nini ukae wahubiri na hautaki kufanya kile neno la Mungu linasema? Bwana amemtuma mjumbe mbele yako ili kukusaidia utengeneze njia zako. Lakini wewe unaona ni kama hadithi tunasema? Tumeizoea kila Jumapili. Vile umesema kwamba umeona si vizuri kukaa kwa nyumba hii Jumapili. Ukakuja kanisani. So ibada ikiisha, wewe ni mguu na mtu mpaka nyumba. So kama ni vitu ufanye vitu zilikuwa za kungojea ufa. Tunapatana. Lakini kile walihubiri kanisani, kitu nafaa kukumbuka tu ni walisoma kitabu. So kuna watu type hiyo. Hiyo nayo hausahau. Hata wengine mnaandika maha. Kwa nini? Ni kwa sababu hutaki. Lakini sisi tunataka kutekeleza. Swali ni kwa nini nitoka? Ni kwa nini ulikubali kuokoka kama bado wewe unataka kufanya vitu mbaya? Hasa wokovu inasaidia nini? Bwana apewe sifa. Wokovu ina manufaa gani kama uliokoka alafu unaendelea kufanya vitu mbaya ukijificha wanadamu wasione? Na wewe ndio uliokoka peke yako. Tunapatana? Si uliokoka usamehewe dhambi, ukishajua vitu mbaya uachane nazo. Ukae mbali nazo. Wacha wale ambao mjui Mungu waendelee kufanya vitu mbaya. Lakini wewe ambaye unaingia kanisani na ulisimama ukasema nimeokoka, inamaanisha nimeondokea uovu. Bwana apewe sifa. Alafu tena unarudi kufanya uovu. Utaachiwa shetani na atakufinya. Atakuua na kuweke kwa moto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haya maisha unayoishi, kuingia kanisani, usiende kanisani kufurahisha waumini. Tunapatana? Wakuone umekuja kwa sababu ni Jumapili, ni hasara juu yako. Kama unataka kuwafurahisha wanadamu, hasara juu yako. Ingia kanisani kwa kutaka kusikia sauti ya Mungu.